umesema familia ina watu watatu. Familia inaunganishwa na viumbe watatu. Kuna mama, kuna baba, kuna mtoto. Mama nimeshamzungumzia. Na sasa ni labda nigusie tu kidogo kwa mtoto. Mtoto, unadhani wewe kama mtoto, kila mtu ni mtoto kwao. Na kila mtu ni mke kwenye nyumba yake. Na wacha ni focus tu kwa mtoto. Wewe ambaye unadhani ni mtoto kwenye familia yenu. Unadhani unapokuwa upo, yani your presence and your absence, inaleta utofauti wowote? Unapokuwa katika familia yako, unapokuwa nyumbani kwenu, au unapokuwa haupo, kuna utofauti wowote? Mfano, unapokuwa umetoka nyumbani, kuna watu, unadhani kweli nyumbani kwako wanakumisi? Yani kwa maana kama unaweza kusema, ai, mbona fulani hayupo hapa? Unadhani kuna kitu kama hicho kinatokea? Ama wewe ni kwamba upo tu, au wanafurahia unapokuwa haupo? Wacha nizungumze neno moja. Kila mtu ana nafasi yake. Mungu anapokuleta kwenye familia, kila mtu ameletwa kwa nafasi yake. Ningetamani sana mtoto unayenisikiliza leo, ambaye unajua mimi ni mtoto katika familia yangu, uwe na mchango. Kwa maana ya utakapokuwa haupo, watu waseme leo fulani hayupo. Au utakapowatembelea wazazi wako, utakapofika nyumbani kwenu, watu waseme yes, leo fulani amefika, na kuwepo na mabadiliko basi. Na hayo mabadiliko yasiwe mabaya, kwa sababu pia kuna mabadiliko mabaya. Kwamba labda ukifika nyumbani, wewe ni mtukutu, unaharibu vitu, watuka na watu, ugomvi. Hayo ni mabadiliko mabaya, au huo ni utofauti mbaya. Lakini ningetamani sana uwe mtoto ambaye ukifika nyumbani kwako, nyumbani kwenu, familia yako itaona baraka. Familia yako imeona mkombozi amefika. Familia yako itakufurahia kwamba tunamshukuru Mungu alitupatia mtoto, na huyu mtoto ni baraka. Sio lazima awe baraka kwa ajili ya pesa, sio lazima awe baraka kwa vyovyote, lakini mtoto ana mambo mengi. Anapokuwa katika familia, wakati mwingine kutumwa, wakati mwingine ni mtu ambaye analeta furaha katikati ya wazazi. Do you think, mtoto unayenisikiliza leo, wewe kweli una nafasi kubwa hivyo kwamba utakapokuwa haupo nyumbani utakumbukwa, au kutaonekana pengo kwamba fulani hayupo, au kutaonekana kwamba leo tumepungukiwa kweli kwa sababu fulani hayupo? Tafuta hiyo nafasi. Kila mtu ana nafasi yake. Unapoona kwamba hakuna utofauti wowote kuwepo kwako na kutokuwepo kwako, unajua unaishi kama mfu. Japo uko hai, unaishi kama mfu, na si jambo jema. Lazima uonyeshe umuhimu wako kwa nafasi yako kama mtoto katika familia. Ni jambo muhimu tu, nataka tushirikiane. Endelea kusubscribe kwenye YouTube channel. Tunayo mengi ambayo tutaendelea kujifunza. Karibu.